Habari za jioni mpendwa mtazamaji popote pale ulipo kutoka mamlaka ya Tanzania tunakuletea tena utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku na tuanze kwa kuangalia tathmini ya mvua kwa muda wa saa 24 zilizopita ambapo tunaweza tukaona maeneo mengi nchi yetu yameendelea kuwa makavu isipokuwa maeneo machache hasa ukanda wa Victoria ndio unaweza kupata mvua katika viwango tofauti kama vinavyoonekana kwa picha ramani hii. Hali hiyo inadhihirishwa na picha za satellite ambayo inaonyesha hali ya mawingu inayoweza kusababisha mvua hasa katika maeneo ukanda wa Victoria. Na tunaweza kuona hali ya mawingu pia katika maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo machache ya pwani kaskazini. Hata hivyo usiku leo tunatarajia kwamba maeneo yote hapa chini yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na yatakuwa makavu kwa jumla na yenye hali ya ubaridi kiasi. Na tunatarajia katika siku ya kesho maeneo machache ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kutakuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua. Hali kama hiyo inatarajiwa itakuwa pia katika maeneo machache ya mkoa wa Njombe pamoja na baadhi ya mkoa wa Morogoro hasa maeneo ya Mahenge. Katika ziwa Victoria tunatarajia katika mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Kagera katika maeneo machache kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi pamoja na vipindi vya jua. Maeneo mengine yote yaliyosalia tunatarajia itakuwa makavu ikiwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Upepo wa bahari katika siku ya kesho unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutoka kusini mashariki na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Ziwani Victoria tunatarajia upepo utavuma kutoka kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na ziwa Victoria itakuwa na mawimbi madogo. Hapa nchini katika siku ya kesho tunatarajia kwamba viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji itakuwa kama inavyoonekana kupitia ramani, na tunatarajia kiwango cha juu cha joto kinaweza kufikia nyuzi joto 30 katika jiji la Tanga, jiji la Dar es Salaam pamoja na jiji la Mwanza. Katika siku ya kesho tunatarajia kwamba mawio ya joto kwa mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12:39 na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 1:12 nyakati za asubuhi, na macho yake yatakuwa mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12:10 na tunatarajia atachelewa katika mji wa Kigoma saa 1:01 nyakati za jioni. Vifuatavyo ni viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji katika bara la Afrika katika siku kesho, ambapo tunatarajia bara la Afrika kesho kiwango cha juu cha joto kile kwa nyuzi joto 36 katika jiji la Cairo kule nchini Misri. Kutoka mamlaka ya Tanzania tunasema asante kwa kuwa nasi na tunakutakia usiku mwema.